Wakati maombi yakiwa yanaendelea, ghafla tu wamejikuta wamevamiwa. Huwezi kuamini. Baba iko hapa Jack pata babu. Isae. Ikabidi wajitetee. Kuna nanga inakuja kwa ajili ya msaada. Binti alikuwa na wawa. Nani huyu? Yes, mwamba iko hapa. Ndiyo amekuja kwa ajili ya kutoa msaada. Bella Mkonda Shinivas Machine. Hawakutegemea kwenye wakati kama wanaweza kuja kwa ajili ya kutoa msaada. Huwezi kuamini. Isae. Kazi ni moja tu. Acha. Binti amini. Amezoea kupanga kazi ya kupanga. Acha. I say. Mzee anashangaa. Alikotokea atakujulikani. Usijiulize sinema safi kama hii unaipata wapi. Sinema safi nzuri bomba kali kama hizi unazipata kwa Musti akiwa ndani ya Aglei pale. Ni mtaa wa Aglei kali ya koo. Kwenye jengo la Augusta au Sam Bongo Movie kwa ndani. Frame ya tatu mkono wa kushoto. Ni kwa Musti. Anapatikana kwa 0711 7481 83. Anasema afanye hii kazi kwa ajili ya kuwasaidia wao. Anafanya hivi kwa ajili ya huyu binti tu. Na anafahamu kabisa huyu mama alitengeneza plani. Ili kwa plani yako. I say. Acha. Awe. Kama nilikwambia usihangaike na kujiuliza sinema kali kama hizo unazipata wapi. Sinema kali na kama hizi na nyingine nyingi usihangaike utazipata wapi. Fika kwa Musti ndani ya kali ya mtaa wa Agri kwenye jengo la Augusta au jengo la Sam Bongo Movie kwa ndani, frame ya tatu upande wa kushoto kama unaingia. Ni kwa Musti. Anapatikana kwa 0711 7481 83. Sinema zote konki unazipata hapo. Binti yuko kwenye hatari, maskini na bidi lazima apate msaada. Mwamba anakuja kwa ajili ya kuhakikisha msaada unatoka. Ya kiwepo. Hakuna kitacho alibika. Ndio. Ile amesongea kapewa. Yeye pamoja na mapambe. Tume. Imepita. Lazima amlinde. Sifanye mchezo. Kazi ya kiume. Maliza mshenzi mkubwa huyo. Mkamateni na huyo mwanamke. Anaitwa Bella Mkonda Shinivas Machine yapa. Kama nilikwambia usijisumbue wala usihangaike kutajiuliza sinema safi kama hizo unazipata wapi. Wakifika kali ya mtaa wa Agri kwenye jengo la Augusta au Sam Bongo Movie, frame ya tatu ukiingia upande wa kushoto ni kwa Musti. Anapatikana kwa 0711 7481 83. Kazi zote konki hapo. Hatari.